Babu watu wameanza kuzoea rais. Ati rais vile alitangazwa. Mumeona juzi watu wameanza mambo ya maandamano. Ati wanasema ati wanaanza ku collect signatures. Ati muandike signature muondoe rais katika mamlaka. Nyinyi watu wa Garissa mnataka kufanya hiyo maneno kweli? Sisi tumesema Raila Odinga ni lazima aheshimu katiba ya Kenya. Raila Odinga ndio alipartisipate kuandika katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba rais akishachaguliwa na IBC yeye ndio rais kutoka 2022 mpaka 2027. Tungependa kuambia Raila Odinga, hatutakubali wewe kupindua serikali. Na kupindua serikali, that is a crime. Hata kufikiria kupindua serikali. Na tutahakikisha kama wewe unataka kupindua serikali, wale watu ambao upindua serikali hao ukamatwa, wanapelekwa kwenye prison. So Raila Odinga, you are not above the law. Tutahakikisha sheria imechukua mkondo yako, imekushika, imekupeleka kule ndani, umewajibika kama raia yoyote wa Kenya. Jambo la pili, yeye anasema kwamba ati anataka kukua na IBC yake. Ati yeye atambui IBC yetu. Sisi tunaambia Raila, wacha kupoteza nafasi na wakati ya Wakenya. Wakenya walishaamua. Na tunajua kwamba IBC is an independent commission. Kwamba sisi tulikaa chini, tukasema tuwe na bipartisan talks. Wakati tulileta wabunge wetu saba waongee, na wenyu wakakuja kwenye meza. Wabunge wa Azimio walitoka tena wakakimbia, wakarudi kufanya maandamano. Sisi tunasema kwamba tumepatia ile select panel mamlaka waendelee kurecruit IBC, na tunataka kwa miezi tatu tuwe na IBC ya Kenya na sio IBC ya Raila. Na Raila, tunakuambia ukitaka hata ndugu yako Oburu Odinga akuwe chairman wa IBC, sisi tumekubali. Bora tuko na uhakika wananchi wako na Rais William Samoei Ruto. Na mheshimiwa rais ameniambia kwamba anahakikisha kwamba mkoa wa Northeastern region, kwamba amehakikisha mko katika serikali yake. Na anaenda kuhakikisha kwamba maendeleo imefanywa Kenya nzima kihaki, hata bagua eneo yoyote. Na mumeona kwa serikali yake amesema anaeka kipao mbele masuala ya security, kwamba nyinyi mtaishi kama Wakenya wowote, kwamba hamtaingiliwa, kwamba anaenda kuhakikisha ameenhance security katika borders zetu. Ataongeza enough security officers kuhakikisha kwamba hakuna mashambulizi yoyote ambaye mtapata. Hamtapoteza maisha. Tunataka tuhakikishe tumetunza maisha ya watu wa Northern Kenya waishi vile watu wa Nairobi wanaishi, vile watu wa Nyeri wanaishi, waishi kwa amani. Ndiposa rais alichagua watoto wenyu kushikilia nyadhifa za security Kenya hii. Minister of Defense ambaye ni mtoto wenyu, yeye aliwapatia hiyo kiti kwa heshima yenu nyinyi. Mumeona kiongozi wa intelligence ambaye anaangalia mambo ya intelligence yote Kenya nzima ameweka kwa mikono yenu. Mumeona DCI ambaye anatoka tena Northern Region ameweka kwa mikono yenu. So hii inamaanisha kwamba rais ako na imani sana. The solution of insecurity in this region will be sorted out by your own children. Mimi nawaomba tafadhali, mufanye kazi na watoto wenyu. Kama mnajua kwamba mtu kwa hii inchi ama mtu kwa hii area yeye ni mhalifu, tafadhali mupeleke ripoti. Hatutaki tuishi na wahalifu jameni. Tunataka tukae vizuri. Rais vile vile ameniambia niwaambie kwamba hapa Northeastern, na mnakumbuka vile mimi nilikuwa seneta wakati